un saco. Amigo un saco. Abitati Peña Cervan. Abitati Peña Cervan. We will say no. قاركم دعو المودين كمقالة داني منباسة يحرون تقبل كحيبتا ايوه اللي بصدو كليا حقيا مياشا ارخ كهرتاقا دادك يسكو جنسي قايز قرسدا يانت LGBTQ ايا واحا يقوبتين مقالة داني منباسة كولانا يكو عمبارين ايان قوان كاي محكمة دا سرع يدال كان كان ياي مالنتي شلا يهيدا قاعتايا لحر دا إلا ديوان قليو ارخ إليهين دادك يسكو جنسي قايز قرسدا تنوانبيا مجاجي هاوا wamefanya kinyume na Mwenyezi Mungu na wametumia fikra zao na kufuata mawazo ya Amerika, mawazo ya NATO na, we, na nchi za kimagharibi. Sisi Kenya ambao kwamba tumesimama kidete kulinda maadili ya watoto wetu, kulinda maadili yetu na kuheshimu vitabu vya Mwenyezi Mungu, tunawaambia majaji waliotoa uamuzi huu hatuutambui na wao wamehalifu amri ya Mungu, na wajue ya kwamba Mungu ndiye hakimu wa mahakimu wote. Wao si lolote mbele ya Allah. Wao ni watu walioumbwa na Sheikh Muhammad Khalifa xogeyaha guud ee golaha iyo muwaadiniinta ee dalka Kenya CIBK oo ugu horeen halkani ka hadlay ayaa si kul arintan ugu hadlay. Hawa watu ambao kwamba wanaitwa LGBTQ eti kwamba wameruhusiwa na hawa watu watatu, sisi mamilioni ya wananchi wa Kenya tunapinga kutambuliwa kwao na kuandikishwa kwao, na hatutawaunga mkono milele mpaka kiama kisimame. Hii hawa ya Gedi Muhammad Maalim Wanjo wa Mesha Mombasa Fundi waxa na soo xamagalnay oo shaqo maxkamada sharaf leh soo saartay waxmaara fi dhaqanka iyo muslimiinta iyo gaarada dhaqan wadanka Kenya waxa uu ma Fundi waxa sidoo waxa ka xunahay waxaan u qaadanaynaa nimaha dawladda waxaan ku xasilaynaa waxa sii tamaaratay inay ay ku fursato afadaali meeshii waxa soo saar leed waxa u dhaantay waxyaalaha kale oo kooreen bangi waxyaalaha afadaali soo saar leed waxa dhaamilay waxaan ku tamaaratay wax dhaqan ku fiican ma Salim Karama waa gudoomiye ururka ka hortaga dadka isku jinsiga iyo isguursada ee anti LGBTQ ee magaalada Mombasa, waxana uu sheegay go'aanka ay maxkamadda sare ay qaatay ku meel marsay inay isdiiwaan gelin karaan dadka isku jinsiga iyo isguursada inay sameeyaan karaan urur ay leeyihiin ay tahay mid aan la aqbali karin. Sawirada sare ay maalinta Jimcada ay socotay taariikhda ay ku beegan tahay 15ka bisha September inay magaalada Mombasa ay ku qaban doonaan dad baad u balaaran oo go'aankaasi looga soo horjeedo. Kwa wabunge wetu, hasa kwanza katika wabunge sita wa Mombasa County, tunawaambia na kuwatuma wiki hii ni lazima wapeleke motion, waeke wa table motion ya katika bunge ya kusema kwamba hawakubaliani na masuala haya ya LGBTQ kuidhinishwa katika nchi yetu ya Kenya. Tarehe 15 sisi tutafanya maandamano makubwa ya kushinikiza serikali iwe wazi na kutueleza ya kwamba jambo hili nchi ya Kenya limepiga marufuku ama la. Hii nchi yetu na Afrika kwa ukamilifu, tuna katiba, tuna culture zetu na tuna dini zetu. Hawa majaji si kwamba walikuwa wakiapishwa. Bila shaka mtu anapoapishwa ima atabeba Qur'ani ama atabeba Biblia. Hicho kitabu ambacho kwamba ulikibeba wakati unaapishwa inasemaje na ili jambo ambalo kwamba jana umeketi kidete, umekuwa ni mwenye kupitisha jambo ambalo kwamba imetuaibisha kama wananchi wa Kenya. Hatutaki mashoga, hatutaki mashoga. Hatutaki. Farid Rashid oo ku hadlisay magaca hooyoyinka ayaa waxa ay sheegtay inay aad u qeyrisan yihiin go'aanka ay maxkamaddu ay qaatay. Ni kitu cha kusikitisha sana kusikia court ya Kenya kuhalalisha habari ya ushoga na usagaji. Hii ililaaniwa kutoka enzi hizo, na sisi kina mama hatutokubali kuona watoto wetu wamekuwa misago, wamekuwa mashoga. Leo tutakuwa na kizazi gani tukiwa na hivi? Muhammad Abdul Botan, warbaahinta ishtaa magaalada Mombasa.